Taasisi ya Swaiba Ujenzi kwa kuandaa hizo occasion kama hizi, kwa sababu lengo na madhumuni ya taasisi ni kuhakikisha wanainua vipaji na kuviendeleza na kuvitafutia nafasi mbele ya safari, na ni jambo zuri, jambo la msingi, na mimi nimekuja kuwaunga mkono kama walivyonikaribisha. Kweli wamenikaribisha asubuhi, tuko kwa mazoezi, tumeangalia vijana wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupiki wale vijana ambao kidogo wanaonekana wako juu ya wenzao kivipaji, kiuwezo wa kucheza, na tumeona. Lakini kesho tutarajie mchezo mzuri ambao ndio utatupa nafasi sana kama sisi kuangalia jicho kama wenzetu walivyoona. Kuona wachezaji wanaotaka idadi ya kuwachukua kuwaendeleza mbele zaidi watapatikana kutokana na mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo kesho tunakwenda, tunajiandaa, mchezo utakuwa saa 10 na tuko tayari kuweza kuangalia kuunga mkono taasisi katika kuchagua wachezaji wazuri. Mimi naunga mkono kwa sababu ni juhudi za wachezaji waliowachagua. Hawa ni wale wacheza katika, wametoka kwenye akademi mbalimbali, na ndio kinachotakiwa. Hiyo mchezaji anatakiwa aandaliwe kwenye misingi sahihi ya soka, ili anapokwenda mbele huko ABC za mpira anakuwa anazijua, toka nidhamu, toka uchezaji wake, toka umoja na wachezaji wenzake vinajengwa wakati wa umri mdogo. Hivi mbele huku wakiwa kwa vilabu vikubwa watumie sasa nyenzo hizo wanazozipata ambazo wanaandaliwa sasa hivi katika umri walionao. Kwa hiyo mimi hiyo naona ni juhudi nzuri. Kikubwa zaidi ninachoomba kwa taasisi nyingine kwamba taasisi moja ikifanya juhudi moja, ingine isaidie kuendeleza, kwa sababu wachezaji watapatikana alafu baadaye tuone wanakwenda wapi. Hiyo ndio nao linatupata matatizo kwenye soka letu, kwamba vilabu havioni tena jicho hili. Kwa hiyo vilabu vingine vinaangalia watu wanaoandaa wachezaji katika mfumo mzuri sahihi, viangalie, vitupie jicho, baada ya kukimbia kusajili nje ya mipaka, waangalie kwanza ndani wa quality ya wachezaji wa ndani ambao wapate nafasi na wenyewe waweze kuonesha na kudhihirisha sasa vipaji vyao ambavyo vimeandaliwa vizuri. Kwa hiyo ndio lengo ambalo likitendeka hivyo litakuwa lengo letu limefanikiwa, na watoto nao wataona kama wanapata exposure, wanapata nafasi ya kucheza, sio tu kwa sababu na wakaonekana hapa, lakini muendelezo wake uwe ambao ni wa mnyororo ambao haukatiki katikati. Hiyo itatusaidia kwenye soka letu la Tanzania. Tunawalea vipi wachezaji wa baada ya kupatikana? Ndio jambo la msingi kubwa, kama tunawalea vipi baada ya kupatikana kwao, wanapewa nafasi vipi, au ni kwa sababu labda umekuja mvumo sasa utakuta timu za daraja la kwanza la champion na wenyewe wanataka kukimbilia wachezaji kusajili nje ya mipaka, lakini kumbe wangepata platform au wachezaji wanaoelelewa katika mifumo na wanaoonwa kama na taasisi kama hii ya Swaiba Ujenzi, ni kwamba wakapewa muendelezo mzuri na kuwatunza wachezaji, wasingeweza kupotea kwa urahisi, kwa sababu anakuja mchezaji anaonekana anaweza kavuma, alafu baadaye anapotea, alafu ajulikana amekwenda wapi. Labda unakuta anaendesha bodaboda au wengine ndio wamekuwa katika wanajiunga katika vikundi ambavyo havina msingi vya kiarifu. Kwa hiyo lengo la madhumuni likiwa moja, watu wa taasisi ya mpira wakishikamana, itakuwa lengo zuri na kusaidia wachezaji vijana ambao tunatakiwa tuwatunze kwenye maisha yao ya mpira na maisha yao ya baadaye.